Tua Sado Kijoni, mwenyekiti wa soko la Nazareti. Mheshimiwa DC, kwanza nichukue fursa hii kukushukuru kwa kuja. Tumekuwa na kero kubwa sana ya maaskari polisi kuchukua kukamata bodaboda kwenye soko hili. Yaani hapa ndipo wamefanya kambi kwa muda mrefu sana. Na ukiliangalia hili soko ni lango la biashara, tunauza matunda. Yaani matunda yanaharibika. Kwa usipouza siku moja maana yake kesho na mwaga. Kwa mfano kama leo wafanya biashara wangu hawajafanya biashara kabisa. Soko limedoroa. Kwa nini limedoroa? Hakuna pikipiki zinazoleta wateja, hakuna pikipiki zinazoleta biashara. Na ukiangalia hapa tuna usafiri wa aina mbili, tuna bajaji, tuna pikipiki. Kwa hiyo wanatega rango hapa, tuna karibu njia nne kuu. Wanatega kwenye hizo njia. Kwa kila pikipiki inayokuja inakamatwa. Kila pikipiki inayokuja. Kwa hiyo wakishasikia tu maaskari wako hapa sokoni, maana hata pikipiki zingine. Na ukiangalia leo walikuwa wamekamata pikipiki nyingi sana zingine. Kuna pikipiki nyingi sana. Kwa hiyo hili ni kero sana kwa wafanyabiashara, hasa mimi mwenyekiti nafikishiwa sana hili kero. Kwa jina naitwa Kibengo Ramadhani Daudi. Naishi maeneo ya Mwasenga, kazi yangu kubwa ni bodaboda. Lakini kero ya bodaboda mheshimiwa, hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, changamoto kwa sisi vijana. Asilimia nyingi mtu anafanya kazi bodaboda sio kwamba anafanya kazi kaipenda, hapana. Kuna mwingine ashafanya vitu vingi sana huko nyuma. Lakini anaona yale anayofanya hayana maana. Ngoja nichukue bodaboda niingie mtaani nitafute riziki. Lakini leo askari polisi wanafanya kama shughuli ya bodaboda ndio swala lao la kupata kipato na swala la kupata ambao ni mshahara. Mimi nishawahi kupigwa na shopigana nao sana. Na paka nyingine wapo askari wengine, mimi sijakamilika, lakini yupo askari na mwingine na yeye kwenye pikipiki yake hajakamilika. Lakini leo unakuja kunikamata mimi. Uanze kwanza kuanzisha nyumbani kumkamata, ni mkamate kwanza huyu, kwamba huyu nitoe mfano kwa wengine. Unakuja kunikamata mimi. Na baadaye ukinikamata mimi unanipiga. Na baadaye ukinipiga unachukua pikipiki yangu unaiweka pembeni, tunaanza kufanya kama biashara sasa. Una shilingi ngapi? Lete. Baada ya hapo kama tukishindana, unaweza kaichukua hiyo pikipiki ukaisogeza labda kituoni au kaipeka kituoni kwa sababu tumeshindana. Lakini tunapokuwa tumekubaliana ile pikipiki huwezi kaipeka kituoni. Na ndio nataka niulize mkuu wa wilaya, kazi ya polisi ni kazi gani? Najua kazi ya polisi ni kulinda usalama wa raia pamoja na mali zake. Lakini kazi ya polisi imekuwa ni tatizo kwa sisi raia. Elewa uhalifu sio sisi raia. Mimi naukatalia. Uhalifu upo hata ndani ya vyombo vya dola. Shomari Ahmad Isa ni mkazi wa Kigoma. Mimi ni dereva bajaji. Sisi manispaa wamekuwa wakitusumbua sana. Sheria walioiweka wameiweka, unapokwenda kuchukua talula ni ndani ya siku saba ndio mwisho. Lakini unajikuta unachukua ile risiti inatakiwa ilipia tarehe, uichukue mwisho tarehe saba, unaweza kailipia muda wowote. Sasa leo mimi nashangaa, nachukua control number, nilichukua tarehe mbili na kwenda kuilipia, naambia ime expire. Na wakati toka enzi huko tulikuwa tumeshazoea wengine tunalipa mwisho wa mwezi, wengine tunalipa katikati, lakini nashangaa leo tumeshagombana nao mpaka bajaji yangu ile pale imepigwa pini. Na nimejaribu kwenda kuwauliza, wanasema kwa ime expire. Kwa nini hamjatutangazia sisi kama wadau wenu? Nishagombana nao sana pale. Na paka size nimetoka kule, wamenipa karatasi hii hapa ya kwenda kulipia shilingi 1,600 na fine shilingi 1,500, ushuru shilingi 10,000. Sasa je, hiyo 1,500 mimi nitaitoa wapi? Na hali ya kuwa muda ulikuwa haujalipa, haujafikia muda kuisha. Na hii hapa nililipa tarehe za mwishoni. Kwa nini yenyewe imekubali na hii niliyochukua tarehe mbili nimekwenda kulipia imekataa? Kwa mheshimiwa, leo hatujafanya biashara yoyote, bajaji zote hapa zilishakimbia. Bodaboda ni biashara, bodaboda ni ajira kama ajira nyingine. Kuna mtu anafanya bodaboda analisha familia, analisha mke, watoto na wengine ambao wapo kule. Lakini bodaboda hiyo hiyo inasomesha watoto. Bodaboda hiyo hiyo inajenga nyumba ya kuishi. Bodaboda hiyo hiyo inakufanya kuanzisha biashara nyingine. Hapa swala ni nidhamu. Namna ya matumizi bora kwenye bodaboda ili tuweze kwenda kwa pamoja. Lakini nitamke leo kwa heshima ya mwenyekiti wenu. Sasa swala la kukamata kamata hapa bodaboda kuanzia leo mwisho. Kuanzia leo. Naomba kuanzia leo hapa mwisho. Usifidhiane mtu anapokuja kwenye soko ndo anakuja kukamatwa. Kama ana makosa tumalizane huko huko. Naomba tuelewane. Kama ana makosa tumalizane
kule asiviziwe hapa. Hapa aje alete mzigo ukae sokoni. Hapa alete abiria anunue bidhaa. Hapa alete mtu anaokuja kuuza bidhaa. Tuje tumalizane vizuri. Na wale ambao wanabambikiza, umepewa control number, unakuja kuambiwa sijui imeisha muda wake, na natoa maelekezo. Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa yupo, lakini afisa biashara yupo. Aje azungumze na wale wote wanaotakiwa kulipa kodi, wapewe elimu kama ni control number inatakiwa kuexpire kwa muda gani. Sio kuwavizia watu, unakuja kumfungia kisa ameingiza fedha imekataa.